Mungoje, tunaenda kwa mkutano na msimame hivyo. Kwa sema ya kwamba wale shop stewards wameshikwa, waachiliwe. Conditions kwa hii mambo ambayo tunaenda juu yake. Na nimesema pale na press za hii, hii mambo ingelikuwa rahisi sana kama wangeliita chama waelezee mapema. Lakini mawaziri wetu ni watu bure sana. Lakini kitu wanataka wajue katika nchi hii, wafanyikazi ni part and parcel of the system. The state is owned by workers. You cannot say you have consulted other stakeholders when the owners of the